Wonderful. Hallelujah. God bless you. God bless you so, so much, everybody, wherever that you are watching me from. Merry Christmas, everybody, my viewers, wherever that you are watching me from. Hallelujah, for the glory and honor of the Lord. Hakika tunasema ya kwamba Mungu ametenda mema, na ndio maana siku ya leo tutaweza kumuinua Jehova kwa pambio, na pia ujue kiwosho itakuwa mahala hapa. Kwa hivyo nakualibisha sana mahala pote pale unaponitazama ukiwa hapa katika runinga ya Exodus 20 TV. Na wasalimu sana, Merry Merry Christmas everybody, all my viewers, all members of Exodus TV, all members of Emmanuel, wherever that you are watching me from. Hallelujah, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nawe pia najua Yesu amekuokoa. Kwa hivyo mara pale unaponitazama, I love you so, so much. We are glorifying our Father because of his doing. Ametenda mema kutufikisha siku kama ya leo. Hakika sifa zote na shukrani tunamrudishia Mwenyezi Mungu, ni maana amekusudia kuyatenda mema, na hakika sifa na shukrani ni zake Mwenyezi Mungu. Ubali tumetoka all the way, our Father been a good good Father. Amekuwa Mungu, amekuwa Baba, amekuwa msaada wa karibu, amekuwa daktari. Kwa hivyo tunaugama mikono pamoja na kuinua jina lake, maana ametenda mema, for the glory and honor of the Lord. Keep on sharing the video to your friend, keep on sharing the video to your group, na pia sikiliza, maana nimekuja tu kwa neno na pambio hivi, ni maana tunajua back tutakuwa mahala hapa mpaka saa sita, mpaka saa sita tukiwosho, kiwosho itaendelea sana, ni maana hakika Bwana ametuwezesha. Kwa hivyo tunaugama mkono pamoja, tunainua jina lake taka Mtakatifu. Ametenda mema. I salute you all, ladies and gentlemen. We are glorifying the name above all names. Mala pale, you can drop your prayer request. Na pia leo nitaweza nikimaliza neno, nitasalimia watu. Kwa hivyo unaweza tuma salamu kwa wapendwa wako, wale ungetaka kuwasalimia, utatuma ujumbe wako, utaniambia mala pale huko, na pia uniambia unawasalimia wakiwa wapi. Hakika siku ya leo ni jema, tusalimiane na tuambie kila mtu kila laheri kwa ajili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo share, nenda pale kwa YouTube, nenda kwa YouTube yetu, unaenda pale una subscribe, pia like and comment, and surely our Father will never ever fail us. Kwa hivyo ukinitumia salamu, jua ya kwamba baada ya kumaliza kuhubiri tutaingia kwa salamu barabara kabisa, tukiwasalimia wapendwa wetu mara pote pale wanapo tutazama, wale tunaopenda, wale tumezaliwa pamoja, tukiwatakia kila laheri, ni maana with God it works. I salute you and I love you so, so much. Kwa hivyo nangetaka kuambia support, ungetaka kusupport runinga Exodus TV kwa saka na sadaka yako pia, na pia kutuma sikukuu yako, tumia lilo namba linalopita mahala pale, 0727881488. I welcome you once again. May God bless you, may God touch you once again, na najua ya kwamba utasikiliza neno la dakika hii. Wacha tuweze kuomba mtuwe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, as I glorify your name, my Father, you have done not something, oh God. I lift your name so high. I glorify your name, oh God. You can never be compared, my Father. You have given us another day, another time, oh Father, as we are going to celebrate, oh Father. We are saying for this Christmas, you are worthy, oh God. Umetenda mema, Jehovah. We glorify you. We have seen your works, oh King of Glory. Umetenda mema. That's why we surrender up to date, oh my Father. We focus unto thy name as I cover all the members with the blood of Jesus, and I declare they are going wherever they are safe in the hands of the Lord. Ninavuja nila yote na mipango yote ya mwovu shetani siku ya leo. Ninaomba Bwana, wakisafiri wakifurahia, Bwana utawarinda, Bwana wazazi na vijana na wamama wote, Jehova utarinda familia zote, Mungu ninawakabidhi mikononi mwako, Jehova Shama, ukaweza kuwatenda mema
wanakuarida Bwana, wanapofurahia Jehova, ukawasaidia kukaa ndani yako Mungu wa Israeli. Naomba uwepo wako ukawa pamoja nasi. Oh, thank you because of your Holy Spirit, oh God. And I declare you are deserve no one else like Jehovah. I declare you are worthy, my Father. You have done so much, you cannot be able to say it all, my Father. Pokea sifa na shukulani zote ni zako. As we are celebrating, my Father, you are worthy. Then thy kingdom come, oh Father. May you have your way upon your people. Wanjonge utawapa nguvu, wasio na chakula utawatumania Jehova. Wamelemewa, wamelegea, my Father, wale wamepatwa na changamoto utawainua roho zao Jehova. Wadhaifu utawatia nguvu. Wacha ili neno likaingia ndani ya kinywa chao, my Father. Ni maana wewe tu ndiye dear, my Father. I declare, let thy kingdom be upon each and everybody all over the world by the grace of the Lord, oh Father. I pray and I believe. Hallelujah, for the glory and honor of the Lord. Nikwenda gukomenya namenya utugi waku mialamano yaku daidi agokomenya nidakoya unyongerere utugi mweru ngoro-ini yakwa nikwenda gukomenya namenye njira ciaku miaramano yaku ndeithia gukumenya nindakuhoya unyongerere utugi mweru ngoro-ini yakwa. Haleluya. Kwa hivyo tunaendelea sawa sawa kabisa. Tunahitaji kumuelewa Mungu zaidi, na pia tuonyeshe njia zake na vile tutakavyotenda tumpendeze. Maana Baba anatosha, yeye ndiye mwamba imara. Kwa hivyo ningetaka tuingie kwa ujumbe ambao unasema ya kwamba by the grace of the Lord, ni kupitia neema zake Mungu. By the grace of God you are going to overcome. By the grace of God you are going to rejoice again, oh God. By the grace of God, the will of God shall be done upon your life. Kwa hivyo utapata shaka ama changamoto ama jama lolote lile. Ninatangaza, nasikia Roho Mtakatifu akiongea akasema ya kwamba kupitia neema yake, by the grace of the Lord, may you be covered by the grace of the Lord wherever that you are, my dear sister and my brother. You are going to make it by the grace of the Lord. Oh, so I declare no more delay in our life. You are going to come out shining. You are going to be restored once again by the grace of the Lord. Because the grace of our God is abundantly. It is above our knowledge. And when you are covered by the grace of the Lord, doesn't matter where you are passing, but the grace of the Lord will make you pursue. Utaenda kushinda kwa ajili ya neema. Kwa hivyo natangaza hivi ya kwamba neema imeshaachiliwa maishani mwako. Uwe uko na hela ama una, uwe uko na kazi ama una, hili neno litakujenga. Hili neno litatoa chochote kile unachohitaji. Ni maana nasikia ndani ya moyo wangu, my Father, by the grace of God we are going to start once again. By the grace of God we are going to understand the name of the Lord. We are going to come closer unto our Father, because heaven is open for you. Oh, my dear sisters and my brother, ndio manake ametupa siku lingine, ndio tukaweza kusema ya kwamba Yesu ni Bwana, tukashuhudia makuu yale ameshayatenda. Hivi ya kwamba nasikia kwa neema utapasua, kwa neema ndugu yangu utatokelezea kwa vishindo. Nataka kusema ya kwamba ubari tumetoka. Ebeneza, Ebenezeri ametujaria, yeye amekuwa mwema tayari, ametenda mambo makubwa tuwezi kuelezea. Ni maanake ametupa uhai na tena tunapumua. Wengi tumegojeka na tukapona, tuliteleza na tukaanguka. Hivi ya kwamba amekusudia yatenda mema. Ninietaka kukwambia ya kwamba yaendelea kushikiria neno lake Mungu. Unapotazama ya kwamba amekurinda mahala pale, huko umezingirwa na moto wa Jehova, ili ya kwamba Jehova ni moto ulao makarabaganda. It is a day, it is a promise day. Ni maana Jehova alituahidia itafika, na bila shaka ameifikisha kwa neema, na tunasema you are going to pursue. Oh,
is a good day. It is a good day because of our Father. What a great Father that we are serving. What a greater Father that loves us so much. I see the name above the dream, above our knowledge. We can never be able to describe our God, because by the grace of the Lord, that's why your family is there. By the grace of the Lord, that's why we are blessing the Lord. By the grace of the Lord, you are going to close over to next year. We are celebrating and saying, Father, we glorify you. We give you the honor, Master. If it were not for you, where should we be today? I declare you are the Lord and King of glory. Your kingdom can never be shaken, oh God. As I cover everybody with under our voice, oh King of glory, that you are going to build them once again, oh Father. You are going to cover them by thy grace, oh God. And I declare no disaster in their life, no trouble, no sickness. The sick are going to raise again. All those who are down are going to raise by this word again. What a Father that we are serving. You are covered by the grace of God where you are. And I declare the grace of God will never expire. My God, my Redeemer. Unapoenda dukani unaweza nunua kitu ambacho kimeexpire. Unaweza nunua uga imeexpire na uende uitupe. Lakini nilikuwa nasikia sauti ikiniambia, the word of the Lord shall never expire. And that's why we are preaching the gospel every day, every minute. And when you read the Bible, the word of the Lord never expire. It is full of the life of God in it, oh God. The word of the Lord shall never expire. That's why we are celebrating the doing of our Father. Because the word is original. This Bible is original. The word of the Lord shall never expire. Jehovah God shall never be raised. He comes at the light time to bless his people. He is there watching you from a distance. He is saying, you have not yet forgotten about you, my God and my Redeemer. The word of God never expire, my Father. The love of God never expire. I come to tell somebody, by the love of God, that's why you are watching me from a distance, oh God. By the love of God, that's why you are here today, my Father. As we are honoring the name above all name, the love of God shall never expire. Oh, my Father and my Redeemer. Oh, it is the doing of our God in heaven. He is the Lord and King of glory. Never to be compared with anything. I declare you are loved by Jehovah God. I can see somebody you are wondering about your today and tomorrow. But I come with a message and as a messenger to say, remember God loves you so much. And the love of God shall never expire in your life. By the love of God, that's why you are watching me from a distance. By the love of God, that's why you can stand up today. Because the love of God is agapela, makarabaganda. Wherever you are traveling, wherever you are, the love of God will sustain you. The love of God will sustain your family. Because it is exceedingly abundant and above the knowledge of a mere man. He is the Lord and King of glory. We shall overcome because of the name of the Lord. And I declare to whoever is watching me that you are going to overcome because you are just an overcomer. We shall stick to the word of the Lord. We shall put the word of the Lord to our soul. We shall meditate day and night, oh God, about the love of God in our spirit. This is love, agape love of God. That's why I tell you, my dear sister, my brother, remember, we shall overcome. You are called an overcomer today. You have overcome and still you are going to overcome, because the Spirit of God is upon you. And I can feel the Spirit of God saying, you are called an overcomer. There shall be no disaster or trouble or sickness, no premature death in your life. You are overcoming the tribulation. You are overcoming the devil and the plan of the devil in the mighty name of Jesus. Because I know God loves me.
I want somebody to lie there and tell me, I know God loves me. When you understand that Jesus loves you, you are supposed to worship the name, because the name will never fail. Mtu wa mtu akifa anakuja na saurika, lakini 2000 years ago Jesus was there and he is there up to date. He is the real God and the Lord of kings, oh my Father. We are celebrating you because of the Lord, my Father, my God. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much. Ni kweli ametenda. Ametenda shikoshi. Na nimekuambia utume sana sana, tuma salamu kwa wale unataka tuwasalimie. Shukrani zote zimemrudia Shilo wawa ilimo. Ukiwa pale Gadaga niambie mara pale unaponitazama, na pia uniambie wale watu unataka wasalimiwe. Hallelujah for the glory and honor of the Lord. Kiotoke agai getireke aoto. Kiotoke agai getireke aoto. Munene wa nene dore wa oto. Kioto kia gai getire kia oto. Nimaiki mwadhani danavu kaira. Daka yoka jigwa uka nyamarura. Gandhi na rugedo na bere butoria. Kioto kia gai getire kia oto. Oh hallelujah, iyo wimbo naipenda sana. Na diyo mana nimekuja kukuambia ya kwamba utashidaniwa kwa ukweli wa Jehova. Unaenda kusoga mbele kwa ukweli wa Jehova, maana Mungu akiwa mahala pale ndio tunasema ya kwamba ni siku ya ajabu. Ni maana Bwana ametushindania. We are called the overcomers in the mighty name of Jesus. What shall we render unto our Father? We are worshiping you, O Jehovah God. As I cover all the viewers with the blood of Jesus, and I declare they are all going to see tomorrow. Their tomorrow is coming, and they shall be better than today because of the grace of the Lord, my Father, my God. Kwa hivyo remember ya kwamba grace make the grace of God will make you stand. The grace of God will make your star shine once again. When you are covered by the grace of the Lord, you shall worship God in season and out of season, because our Father is not of season. Jesus is there telling you, you are covered by the grace of the Lord, my God and my Redeemer. So grace will make you stand in the time of difficulties. When you are covered by the grace of God, when tribulation comes, you shall be able to overcome. When you are covered by the grace of God, when sickness comes, you shall be able to overcome. That's why I come with the word of the Lord to tell you, surely you are going to overcome. You are going to overcome. Araba Gandarima. My sister, do not cry any longer. Jesus is saying you shall overcome, because he is the Lion of Judah, and he has promised that you shall be covered by the grace of God. So you are finishing up what it is an hour riboshanda. It is anointing hour. It is a great day today that we are saved by the grace of God. Oh my Father, may you be covered by the grace of God. By the grace of God you are going to overcome. By the grace of God you shall overcome the difficulties. You are going to overcome by the grace of God. You are going to overcome all your enemies. You are going to overcome all your haters, because you have already given us a day, my God and my Redeemer. Jesus has given us a day that we are going to glorify the name above all name. That's why your ears can hear. That's why your mouth can talk. This is the grace of God, and I feel it is anointing hour. It is a prophetic hour that we are worshiping and glorifying the Messiah, who can never be compared with anything. He can never be defeated. Let me say that failure is not your portion. Delay is not your portion. We are going to see the King is coming. The Lion of Judah is coming. Messiah, the Son of God, is coming. He is Yeshua, the Son of God. He is coming to tell you, do not panic on your arrival. Nevertheless, he is making a way for you, because he did it long time ago. And like now he is saying, just meditate on the word of the Lord and understand you are covered by the grace of God, so you are unshakable, my God. God gonna make a way for you, because he is saying, I'm the same today, tomorrow, and forever. So let us worship our Creator. Let us honor our God. Oh my Father, I just
ishi uko mara wapi, but baada kulezo, oh God, God gonna give you a testimony. You are going to testify that say I have overcome this battle. Oh, delay is not your portion, and right now I declare no more delay in your life, no more delay in your ministry, no more delay in your business. That say is the Most High God, because what God can do, no man can stop it. My dear sister, my dear brother, you are just an overcomer. Be yourself, because the word of God is there, that you are covered by the grace of the Lord. God never forgets. Oh, repeketa rabaganda. Uneza kuwa unaona kama umesaurika, lakini hili dilo lisala kujue ya kwamba Jehova awezi kusahau ya kwamba alikuahidi, na alicho kuahidi ako nacho mkononi. Yeye ndiye atakaye kukabidhi, ndugu yangu, dadangu. Yeye Jehova sahau hivi ya kwamba hata kama hujanipokea dakika hii, huenda ukawa umerazwa na uko kwa maumivu na maugonjwa, lakini Jehova hajakusahau. Anza kujitia nguvu sasa, ujue Jehova hajasahau familia yako, Jehova hajasahau watu wa nyumbani kwako, hajakusahau. Ni ana watu wanadamu ndio usahau, lakini Jehova hatawahi kusahau. So God is watching you from a distance, my God. You are going to close over. I declare you are closing over, shining and celebrating the doing of the Lord, because Mungu atasahau. God will never forget his possibilities. God will never forget you. God will never forsake you. God will never ignore you. God is there for you. That's why he is saying, just believe the word tonight, and my Father is going to do it, to do it. He is the Lord and King of glory. So we are going to activate your faith where you are. Activate, may God add unto you more faith. And remember, you are a conqueror, energize your spirit. You are the original one, and I declare no more delay in your spirit. You are going to hit the target, oh God. You are going to see the goodness and mercies of God, because he is the Lion of Judah. He is the Lamb of God. He is the unbogable God. Alpha and Omega is his name. Jehovah Nissi is his name. El Shaddai, our guy. He is Jehovah Rama who heals us. He is Jehovah Shalom, our peace. No one could be compared with. He can never be defeated. It is the time and the hour of all believers. We are believing. We are going to achieve our goal, because our Redeemer lives in our spirit. And I can see there is a door open for you. If one door is closed for Rabaganda Rima, remember there is another door God has opened for you. I can see God opening door. If you believe on those words of God, you are coming out of that desperation. You are coming out of that sickness. You are coming out of that pain. Nevertheless, because the Bible says, Nisi is our God. Na inua bedela ya ushindi maishani mwako. Yani ya kwamba mara pote pale utatembea, Jehova Nisi bedela yake inapererusha. Tunapererusha ne bedela ya Jehova Nisi, maana ametenda mema na kazi yake ni kutenda mema. Wacha tuigie katika neno. Tunaigia katika Ruka 13 kuanzia 11. Ruka 13 tuanzie rango la 11. Wacha tusome. Siku tuanze hapo 10. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi moja wapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo ya udhaifu muda wa miaka 18. Huyu ni Yeshua, Jesus the Son of God. Alipokuwa anafunza ndani ya sinagogi, alikuwa anashauri watu wake, alikuwa anatoa habari njema, alikuwa anawafunza watu njia zake. Yesu Kristo mwana wa Mungu, maana yeye ni mwalimu, tena yeye ni jemedari. Ukitaka yote, ukipata Kristo umepata zote. Wakati alipokuwa anafunza, my Father, kama sisi leo tunashauriwa na hili neno, ni maana Kristo amekusudia kuyatenda mema. Alipokuwa anafunza katika sinagogi, Biblia inasema ya kwamba hapo na tazama, palikuwa na mwanamke, asema palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo ya udhaifu muda wa miaka 18.
alikuwa na pepo ya udhaifu. Kwa hivyo udhaifu ni pepo. Kuna ugonjwa itakuwa ni pepo. Kwa hivyo utazama umama alikuwa na miaka 18. Alikaa kama ameko delayed. Alikuwa na majozi amekaa kwa ugonjwa fulani. Alikuwa amefungwa na hiyo ugonjwa ya pepo mchafu. Udhaifu alikuwa nao. Hivi ya kwamba alikuwa amegandamizwa na lile pepo. Pepo linaweza kuwa limekuagamiza rau za kanza ama ra diabetes ama ugonjwa yote ya feria. Lakini tazama mwana wa Mungu, Yeshua, Jesus the Son of God, Jesus was preaching in the synagogue. There was a woman who had been there. Alikuwa na udhaifu miaka 18. Na ukia na wewe ambao uko na tatizo la doa miaka 1 ama miaka 2 ama mwezi 1, huyu mama Biblia anaongea vizuri. Alikuwa na udhaifu, pepo la udhaifu lililokuwa limemgandamiza miaka 18. Makaraba gada. Is there a wrong suffering in Jesus? Is there any mountain that our Father cannot remove? Prepare your soul where you are. Hujakaa miaka 18. Ninasema siku ya leo waliofungwa na pepo ya udhaifu, unaweza fungwa na pepo ya umasikini, unaweza fungwa na pepo ya sukari, unaweza fungwa na pepo ya kutoendelea. Lakini Baba anasema ni ya kwamba, tazama palikuwa na mama aliyekuwa amegandamizwa. Na ukija na wewe unaona kana kwamba haiwezekani vile umegandamizwa miaka mingi, lakini when Jesus step into your future, I declare goodness and mercies of God shall be seen. The woman was suffering from 18 years. She was so much desperate. She was full of question. She was asking God, why me, why me, why me? Because 18 years are not a ritual day. So the woman was mostly weeping. The woman did not enjoy her life. Alikuwa amegandamizwa na lile pepo ya udhaifu. I don't know which woribose gereba gandarima. Lakini Yesu alikuwa masafa yare. Alikuwa natoa habari njema kwa sinagogi. Likawa dakika la Mungu limefika. Naongea na wewe ambao umegandamizwa sana. Hivi ya kwamba unashindwa watu wanafurahia nini? Ni maana boma lako limegandamishwa na pepo ya udhaifu. Yaani familia yako yote pombe limejaa pale. Umeuliza maswali pombe ni nini? Lakini Baba anasema pepo ya udhaifu, aina gani ya udhaifu ambao unapitia? And we are going to call unto the name of the Lord, and the chain shall be cut off in you. I declare that somebody was going to be set free. You are going to stand by your own hands and legs. Ule mama oribaganda alikuwa amepewa jina na watu wa kijiji. Alikuwa amedharauliwa kiasi, maana watu walimuona miaka 18. Wengine wakasema ameraniwa, wengine wakasema amerogwa, ameachanishwa na Jehova. Riwaro risiro watu ongea. Sijui watu wanakusema nini wanapona vile maisha yako yanakaa. Maana nilikwambia wanadamu ni wabatili, nikakwambia wanadamu usahau. Wanadamu wengi wamejawa na kiburi. Hebu achana na waendelee kusema. Lakini nasikia bigu limefuguka siku ya leo. Wewe mama leo unatoka kwa kifugo chako. Alikuwa delayed, akawa delayed bala pale na pepo ya udhaifu. Hivi ya kwamba alikuwa amegandamizwa sana. Haijarishi umegandamizwa miaka gapi, lakini kama Yesu alipata mwanamke miaka 18 akamuonea huruma. I declare where you are, the mercies of God and the grace of God will cover you. The grace of God will cover you. The grace of God will cut off the chains of the devil. Oh, the grace of God will make you whole, because the grace of God is sufficient. So I feel the power of the grace of God. That God gonna do a miracle right now where you are. There shall be a miracle where you are. It is the day and the hour of our Father to glorify the name above all name. That there's something which is happening where you are. Oh, you are going to be free. You
delayed again. That spirit of being delayed in sickness. Sickness coming and going. Wachila bosheke ni mazaya. Muda wake huyo mama kwa miaka kumi na minane. Naye amepindana. Hawezi kujinyoosha kabisa. Alikuwa amepindana, hawezi kujinyoosha. Labda maisha yako imepindana. Lako limepindana. Huduma lako limepindana. Wewe sio wa kwanza mambo yako kupindana. Hivi ya kwamba watu wameongea imetosha. Lakini masafa ya Jehova iliyopofika, ule mama alikuwa anangojea Kristo, alikuwa amepindana. Lakini baba akashuka siku lile, maana siku ya uponyaji ni leo. Dakika ya kufunguria ndio leo. Dakika yako ya kuonekania ndio leo. I feel the power of the Holy Spirit. Ah, today is the day. Today we are celebrating that you are going to be free. Today the captive shall be free. I declare no barrenness in your future. No premature sickness and death in your future. Of God is sufficient. Ure mama akawa marapare amepindana. Hilo biashara lako limepindana. Ya kwamba risogi bere, badala ya kusoga bere linarudi nyura. Kaba gada rama. Can I prosify this day? Because our Father in heaven is saying he gonna do it for you. He gonna do it for your marriage. He is doing it again in our ministry. He is doing it again in your body. Yesu akatazama ure mama. May Jesus now see you. Jesus is watching you where you are. Just breathe for the word of the Lord. No mountain cannot be able to obey God. I feel it is a prophetic cover that you are coming out of that delay. You're gonna be married, oh God. The delay spirit is leaving you. And all the problems are expiring today. May your sickness expire today, because there was a day for that woman for her sickness to expire, because only the word of the Lord does not expire. Only the word of God is life in it. Are you there watching me from a distance? Our Father in heaven is saying, if only you believe, you're gonna be laid from that bed rest. You're gonna read the medication, and the medication that you are taking is not forever. For the Lord is saying, alikuwa amegadamishwa miaka kumi na nane. Sini siku moja tu ya uponyaji. Sini siku moja tu, dakika moja ya kufuguriwa. Ukafuguriwa kuanzia dakika hii. May you be set free in the mighty name of Jesus. May you receive healing in the mighty name of Jesus. Restoration in your body and your family in the mighty name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona akamuita, akamwambia mama, umefuguriwa. Raba gadarima, umefuguriwa katika udhaifu wako. Haleluya. Nimekuja kusema Yesu anakutazama. My God and my Redeemer, God is watching you right now. Akamwambia ule mama, ewe mama, umefuguriwa kwa udhaifu wako. Kuriba ganda rama sheketa riba. Mama, umefuguriwa kwa udhaifu wako. Na kuona sikoshi, umefuguriwa kwa udhaifu wako. Ni maana udhaifu wa ujua ulio nao maishani mwako. Lakini Yesu alipomuona lile udhaifu aligeweza kuenderea. Na tagaza shida lako alitaenderea. Maana akamwambia, hey mama jo. Kwa hivyo unaitwa na Kristo. Akamwambia mama, umefuguriwa kwa udhaifu wako. Umetoka kwa udhaifu wako. Akaweka mkono wake juu yake, naye akanyoka mara hiyo tu. Oh, Yesu anakuweka mkono mara pale huko. Akaweka mkono juu ya ule mama, naye ule mama, maana alikuwa amegoja sana, akajinyoosha. I declare right now where you are, maisha yako itanyooka, biashara yako na inyooke, familia yako inanyooka. Toka kwa udhaifu sasa. Yesu anakuita mwana wa Daudi.
kweli. Anakuambia usiye na hofu. Yeye acha kusahau. He is a good, good father. And I tell you why he is saying, it is another no beginning. Oh God, my redeemer. It is another new season. Because Jesus is not in the manger. Jesus is seated at the right hand of God. Jesus is not in the manger. He is seated at the right hand of God. I declare where you are watching me from. Nyooshe wa sasa maisha yako. Utoke kwa udhaifu wako. Torewa kwa udhaifu wa miadarati na mambo mabaya. Umefuguriwa mama na mzee. Umefuguriwa kijana. Watumishi wamefuguriwa. Dunia lote limefuguriwa. Asema Bwana wa mabwana. I declare total hearing. He is the father to the fatherless. He is the father to the needy. Is there anything that you needed? I declare it is already given to the, by the Lord. He will never regret. You are not forsaken. It is already done by the grace of God. And like now, the sick have been healed. I feel the sick have been healed. My God and my Redeemer. There is another new touch where you are. Jesus is cutting off all the chains. Jesus is breaking all the chains. He is setting somebody somewhere free. I declare this word is working in your spirit right now. May you start to walk. May you start to exercise what you are not doing, because Jesus amekurehemu. By the grace of God, you are whole again. Thank you so, so much. Mahala pale unaponitazama ukiwa, hallelujah, for the glory and honor of the Lord, I salute you. I love you so much. My father anasema jinyooshe, maana limetosha kukaa umejikadamiza. Hallelujah, nijinyooze sana Pastor John Buru. Ukiwa pala pale Muranga, nataka unipatie watu wale unataka niwasalimie. Wale ungetaka watu wasalimiwe, nyumba ya wa Mudhoni Kumaga Danga. Shikoshi akiwa pale Kiabea anasema tusalimie mamake wa Mudhoni akiwa pale Gadanga na familia yake yote. Shikoshi anawatakia Merry Merry Christmas akiwa pale Kiambea. May God bless you, mbarikiwe sana. Shikoshi anasema Mwaura wa Jaha kutoka Gadanga sikuni. Sikoni, Teresia Joki. Haya, unasikia Sikoni mahala pale uko ukiwa Gadanga, Mwaura wa Jaha. Nawe Sikoni na Joki pia na wasalimu sana, mnasalimiwa sana na Shikoshi akiwa mahala pale Gadanga. Pokea salamu zake jioni ya leo, maana with God at work. Hallelujah, hallelujah. Nami pia nakusalimia sana Shikoshi ukiwa pala pale Kiambia pamoja na watoto wako, vijana wako ukiwa na Waweru. Oh my father, my God. Bwana wabariki na watende mema na watakia Christmas jema. Shikoshi unasema salimia watu wote kanisa ya Emmanuel wakiongozwa na Pastor Joram Kabushu. Hallelujah. Kanisa ya Emmanuel malapote pale mnaniona, unanisalimiwa sana na Shikoshi akiwa pale Kiambia. Emmanuel members wote, Bwana anasema Shikoshi anawasalimia akiwatakia siku kuu jema, jema, jema kabisa. Salimia jeshi ya Gadanga wote Dudhi, wale jeshi wote wa Dudhi wa pale Gadanga, na waona sana, na waona sana sana sana. Sikosia na wasalimia jeshi yote ya Gadanga, watu wa Dudhi mnasalimiwa sana na Shiko na Shikoshi. Have a merry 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 Christmas. Salimia watu wote kanisani wa Emmanuel tena, mmesalimiwa tena sana. Shikoshi anasema amina, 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 amina. May God bless you, may God sustain you, may God touch you once again. Ni maana ametenda mema. Ninakuona Filo Nyamsu ukiwa pale pale Laini, unasema nisalimie mamako. Nami nasalimia, mmezaliwa pamoja akina Jeshi na Bugua, mmesalimiwa sana akiwatakia kila laheri sikukuu hii ya leo. Bwana wabariki na tende mema, maana yeye ni mwema. Salimia Regina Korea mwana wa Ruiru. Regina kutoka mwana wa Ruiru, unasalimiwa sana na Shikoshi. A good Christmas and a happy new year. Sizi yako Jeriwa Mboi, bro Mwangi, Jogona wa Mburu, wote nimewasalimia hapo. Mushike hizo salamu sote sote kabisa kutoka pamukiwa pale Ruiru. May God bless you so much. Na kuona Joseph Kavusho ukiwa pale Kiabea, Kiabana, unasalimia, unasema unasalimia watoto
mtoto wako nawe na unasaliwatakia sikukuu njema sana sana zaidi. Ninakuona tena wewe Royce Ngendo mamangu na kusalimia ukiwa pale kawaida, na pia mama Caro na wasalimia sana. Merry Merry Christmas with God it was. Hallelujah for the glory and honor of the Lord. Asante sana na kuona sana Irene Wawelo na kusalimia sana ukiwa pale Mushada pamoja na familia yako. Ninawatakia Merry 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 Christmas. Anita Wambaiga umesalimiwa sana na Joseph Kavusho ukiwa mahala pale Kiampa. Bwana kubariki na kutende mema. Merry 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 Christmas. Hallelujah for the glory and honor of the Lord. Gasheli Irevenawa unasalimiwa sana na Jean Mudoni ukiwa pale Gadhanga. Bwana wabariki na kutende mema wote, na wasema Merry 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 Christmas. Kwa hivyo nataka kuambia hata wale sijatabua, ujue tunarudi saa tano na nusu ndio tuvuke saa sita, na tutaanza na kigosho. Utakuwa unatuma salamu mahala hapa na Bwana atawatenda vyema. Ninasalimia tena sana Pastor John Buru kutoka Muranga na familia yako, na watakia Merry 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 Christmas. Hakika Bwana ametenda mema, na maana kama sio ya tungekuwa mahala hapa. Kwa hivyo tunaenda break kidogo, tunarudi saa tano na nusu na kigosho. Saa tano ndio tunarudi na kigosho, ndio tuvuke, mtoto azaliwe, Kristo azaliwe ndani ya moyo wetu. Merry Merry Christmas. Usibaduke kwenye mitambo na usitoke, endelea tu kutuma na kutuma salamu zako, tutaendelea kusisoma na kusema pia mahala pale huko. With God it works.